na kuuliza paranya watu walipe ni sisi tulipe nini? Hiyo ilikuwa kura yetu Ruto aliiba. Hiyo ilikuwa kura yetu Ruto aliiba. Mimi mwenyewe hata nimpigia kura na hakuna ndurura mayai nipea. Mumeiba maserikali. Mumeiba saa hii serikali hata saa hii hakuna pesa. Mtu unatembea na hakuna pesa. Hayo mnasema tulipe. Tulipe hasa la fund umetoa wapi? Tulisema tutalipa na tulisema nisisikie mtu mwenye anapigiwa message ati alipe hiyo. Saa hii mtudanganye sisi raia mumekosana. Hiyo mambo ya kukosana mimi sijui. Mimi sitaki na sitakuja hapa kutetea mtu. Mimi siwezi kutetea mtu. Iko tu mambo ya pesa ndio Kachagua na Samuel Ruto wamekosana. Kama ulikuwa umesauza airport, hujapea Kachagua pesa. Umesauza ACC, hujapea Kachagua pesa. Wewe unafanya vitu na kiume na Kachagua jajua. Hiyo ndio mnafanya mnakosana. Kwa nyinyi wana Kenya, msidanganywe. Muzidanganywe bati ya watu wanakosana. Hakuna kukosana Kachagua na Samuel Ruto. Hakuna kukosana wanakosana. Kachagua na Ruto hakuna kukosana. Samuel Ruto toka kwa kiti na ila Amolo Odinga kae hapo. Wewe mwenyewe ukitosha kukua president. Na hiyo kichwa yako, hiyo toshi kukua president. Toka hapo mara moja. Wewe mwenyewe umefanya sasa hivi tunahangaika. Tumelia mambo ya kazi, huna hata huruma. Toka hapo kwa hiyo kitu. Step down, walk come. Wakati tu kidogo tu Ruto amekaa kuru kwa kiti tu miaka tu mbili tu. Sisi tunaona kama vitu nafanyika tutakubali. Kama kiongozi amekushinda Samuel Ruto toka kwa kiti. Tumeona vitu mbaya. Mara ndio hiyo gola amekufa kiolela. Mara ndio hii watoto ndio hii mara sijui watu wameuliwa. Mara sijui watu wamepatwa kwa maji. Mara sijui watu nyinyi nyinyi angalieni kiongozi mzuri mwenye tunaweza kupea kura. Naitwa Mary Apio, wakaji hapa Shabab, tuko kwa bunge ya wananchi kutetea wanyonge kama sisi wanyonge. Naenda namba yangu ya simu 0704476003, hiyo ni namba yangu. Nataka kuongea kwa Oparanya, nakuuliza wewe mwenyewe wakati umekuja hapo, watu wenyewe ndio wamekuchagua, wewe mwenyewe ukakua, ukatoka tu MP ukakua hapo Paranya. Saa hii nasio ukisema sisi tulipe asala. Tulipe asala fanaje? Wewe mwenyewe umekuja tu hapo kigafla tu, hata kuna mtu mwenye alijua wewe mwenyewe unakuja hapo. Saa hii wewe mwenyewe umezaa jaswa na maji, umezaa jaswa na kila kitu mpaka unasema sisi tulipe. Sisi tulipe. Wewe mwenyewe umezaa lipa yako. Wacha nikuuliza Oparanya. Wewe mwenyewe umezaa lipa asala yako. Asala fani yako. Wewe mwenyewe unaambia watu walipe. Kama wewe mwenyewe umezaa jaswa na mafuta na mafuta na Samuel Ruto, ole wako. Ole wako Paranya, ole wako. Kama wewe mwenyewe umezaa jaswa, hiyo pesa mnataka saa hii unasema basi sisi mwenyewe tulipe. Wewe mwenyewe ujui kura yangu mimi mwenyewe, hiyo ni kura yangu. Hiyo ni kura yangu wakati mimi mwenyewe mmenipea hiyo pesa, hiyo ni kura yangu. Musiniambie bati mimi nilipe hiyo. Wewe mwenyewe umekuja hapo na maji eti unataka kusema bati watu walipe. Watu walipe nini? Nakuuliza Paranya, watu walipe nini? Sisi tulipe nini? Hiyo ilikuwa kura yetu Ruto aliiba. Mimi mwenyewe hata nimpigia kura na hakuna ndurura mayai nipea. Saa hii yeye mwenyewe ananiona kwa hii filamu hakuna kitu atanisaidia nayo. Usiniambie nilipe asasi la pan. Sitalipa hiyo. Kama wewe mwenyewe umekuja hapo ujui kasi yako imekuleta hapo, ati unataka kuingilia na wewe Paranya na kupigia ole wako. Ole wako Paranya, ole wako. Wewe mwenyewe umeingia hapo na kifua, unataka kuambia watu walipe hiyo sana pani hiyo unasema hiyo. Wewe hiyo unasema hiyo ilikuwa kura yangu. Na sitaki kusema hapo ati unaingia hapo, unaingia na maji yako. Hakuna mtu aliweka wewe hapo. Na sisi wenyewe tuliweka nyinyi kama ODM muende hapo. Si kwenda nyinyi mwenyewe utise sisi pesa. Utize wewe Paranya, naongea na wewe. Si kusema wewe mwenyewe uende utishe sisi pesa. Pesa ya sala. Wewe mwenyewe unajua aje? Wewe wacha nikwambie na kuonya. Nakuonya leo na kuonya. Nisikusie hiyo mdomo yako ati sisi tulipe pesa. Sisi tuko na pesa ya kama nyinyi mwenyewe mumetukula paka kwa mfuko hata saa hii tuna hata kwa manyumba tuwezi kukula. Hata kwa manyumba yetu tuwezi kukula juu sababu ya yenyu yinyi wenyewe. Mumeiba maserikali. Mumeiba saa hii serikali hata saa hii hakuna pesa. Mtu unatembea na hakuna pesa. Hayo mnasema tulipe. Tulipe hasa la fund umetoa wapi? Tulisema tutalipa. Na tulisema nisisikie mtu mwenye anapigiwa message ati alipe hiyo. Mtu usilipe hiyo kitu. Hiyo ilikuwa kura yetu mliiba. Hiyo ni kura yetu mliiba. Tutalipa hiyo hapa la fund. Waangalieni kazi mtafanya. Wewe kwanza wewe nakuona. Waparanya kwanza wewe nakuona. Umeingia hapo na mdomo na sisi tulichagua nyinyi kamwende mtufanyie sisi kazi. Tukuingisha wewe hapo uende uombe pesa ati sisi tulipe pesa. Sisi tulikuingisha hapo ufanye kazi, ufanyie raia kazi. Si mambo ya kutisha pesa.
Si mambo ya wema paranya, si mambo ya kutisha. Sisi mwenye tuliweka nyinyi hapo kama ODM. Na sutaki mutuambie bati tulipe afalafali. Wewe nakuonya. Tena nakuonya. Kama kazi imekushinda, rudi penye ulikuwa. Kama penye ulichaguliwa kama ODM. Kama hapo imekushinda, toka inje. Tafadhali tu usikuambie kama wewe mwenye umepeleka presa hapo. Hati nyinyi wewe. Natoka hapo. Nataka kuenda. Kachagua na Ruto, mimi nataka kuongea, nimetoka hii ajena, nataka kuongea kwa watu wawili, Kachagua na Samuel Ruto. Dipiti Kachagua na Samuel Ruto, nini inafanya mnakosana? Na ninauliza, nini inafanya mnakosana na wakati ya kampeni? Mulikuwa mnapendana, tena mulikuwa mnacheka kama meno yenu iko inje. Meno yenu ilikuwa inje, paka hata mnatusi Raila Amolo Odinga. Paka Kachagua kuwa najua baba ni nini. Alikuwa natusi paka baba. Napigia ole wenyu. Saa hii mtudanganye sisi raia mumekosana. Hiyo mambo ya kukosana mimi sijui. Mimi sitaki na sita kuja hapa kutetea mtu. Mimi sikuwezi kutetea mtu. Wakati mnyinyi mwenyewe nyinyi Samuel Ruto na we Dipit. Mulikuwa mnapendana sana. Mulikuwa mnapendana na Kachagua. Saa hiyo Kachagua naweza kutukana Raila Amolo Odinga. Saa hii tena ni nini mnakosana? Na msidanganye raia mumekosana. Tusidanganye nyinyi mumekosana. Wakati mlikuwa mnakula mkate kwa meza na soda, mlikuwa mnacheka sana. Muta tudanganya mnakosana. Mimi mambo yenu kama ni kukosana. Iko tu mambo mumekosana na si mambo mnasema bati utolewe hapo. Iko tu mambo ya pesa ndio Kachagua na Samuel Ruto wamekosana. Kama ulikuwa umesauza airport, ujapea Kachagua pesa. Umesauza ACC, ujapea Kachagua pesa. Wewe unafanya vitu na kiume na Kachagua jajua, hiyo ndio mnafanya mnakosana. Mtadanganya sisi raia ati mnatusiana, mnaongea mali mabaya. Mimi nasema iko mali mumechora deal na mumekataa kupea Kachagua pesa. Hiyo ndio mimi naona. Msidanganywe nyinyi wana Kenya, msidanganywe. Msidanganywe bati hao watu wanakosana. Hakuna kukosana Kachagua na Samuel Ruto. Hakuna kukosana wanakosana Kachagua na Ruto, hakuna kukosana. Hiyo mudanganye tu nyinyi raia, muanze kuongea mdomo. Hakuna kitu Samuel Ruto na Kachagua hajakosana. Hao watu iko tu deal wamefanya na Kachagua hajapewa pesa yake. Ndio Kachagua sasa kama amekasika, walikuwa wanataka deal hiyo wakule. Kama ni kuuza hii port. Hii kuuza hii port ya kwenda Amerika. Hii kitu ndio wameuza na wajapea Kachagua pesa. Hiyo ndio mimi najua tu. Na hii mambo ACC wameuza mambo ya kiwanja. Hiyo tu ndio mimi, hakuna mkosana, wanadanganya raia. Wati wanadanganya wana Kenya, wati wamekosana. Hiyo iko tu deal iko hapo. Deal iko hapo kubwa. Mwenyezi Mungu ndiye anajua, sisi raia tutajua. Tutajua hiyo maneno penye wamekosana. Mungu mwenyewe ndiye anajua. Na itakuja tu kuonekana, raia mtaona tu. Kitu wamekosana mtajua tu. Na mtajua, nakwambia mtajua. Natoka hapo. Samuel Ruto, wakati we mwenyewe umeenda Kisumu, umepewa samaki, umesema unadumisa vitu, unajua utadumisa. Hakuna kitu, wakati umetoka huko, umesema utaweka mambo ya stima. Wewe mwenyewe tu, umesema utawekea watu huko kwetu huko stima. Stima naye hakuna. Na wewe mwenyewe, wewe Samuel Ruto, semanga kitu unajua wewe utafanya. Si kitu kuweka wewe ulimutamu na kuweka sikari na mafuta na unajua kiongozi imekushinda. Wewe Samuel Ruto, mimi najua kiongozi imekushinda. Ni kukaa tu hapo, lakini uwezani yote. Na mimi nakupigia pole. Nakupigia hii kura ilikuwa ya Raila Amolo Odinga. Na nyinyi mwenyewe kazi imeshinda nyinyi. Tena saa hii kazi imeshinda. Nyinyi mwenyewe mnaanza kosana, mnaanza kutusiana na wewe mwenyewe tu. Mnaona kama kazi imeshinda nyinyi wenyewe. Kazi imeshinda nyinyi wenyewe tu. Mumeipa kura mkijua mtaweza. Na saa hii kura kazi imeshinda nyinyi wenyewe. Hata saa hii maisha imekuwa ngumu. Maisha tuwezi kudanganyana. Maisha si kama wakati ile tulikuwa tunafikiria. Na bado Samuel Ruto ameweka tu matako hapo, bado najikasa tu bati yeye ni president. President gani? Umekaza tu matako hapo. President gani na kukaa hapo imekushinda? Wewe Samuel Ruto, umekaa wewe ni president gani? Wewe ni president gani? Hata uonyeshi wewe ni president. Samuel Ruto, hakuna kitu naonyesha ti wewe ni president. Mimi nikiangalia wewe, huwezi kulingana wakati ya Moi alikuwa president. Huwezi kulingana na wakati ya Moi.
Wewe Samuel Ruto, wewe hakuna mambo yako unasema wewe ni president. President gani hiyo? President gani? Sasa sisi tumeongea hapa. Habari ya kazi. Tumeongea. Ruto kutoka na shida. Hakuna hatua umaishi chukua. Hakuna hatua. Hata kuona tu hao wamama wanaongea jambo mzuri. Hao wamama tufanye aje? Hao wamama wanaongea wewe nakwambia huna huruma. Una huruma Samuel Ruto, hakuna kitu tutadanganyana buko huko na huruma. Huruma gani? Huruma gani sisi mwenye tumekaa hapa miaka moja? Huruma gani hiyo? Sasa hivi mnajifanya wewe ni president gani wewe? Hiyo president gani? Tujui president yako hiyo. Penye president yako inafika, sisi tujui. Wewe tu ni president hapo tu umekaa tu hapo kwa kiti wewe ni president. Ukienda huko nje, ukienda nje unajifanya wewe, lakini sisi hapa sisi hiyo mambo ya president, sisi kama sisi bunga wananchi, kama sisi wana Kenya, sisi raia, tujui mambo ya president yako hiyo Samuel Ruto, tujui. Tujui imetoka wapi, nilianza aje ukikuwa president? Hiyo ndio najiulizanga usiku na mchana. Imekuwa aje? Hiyo president yako imefika paka saa hii tunajionyesha ti wewe ni president. President gani? Hiyo mambo ya president, ukienda huko America ndio nakutambulia wewe, njoo ndio waliiba kura kwa kuwa hapo. Hawa watu wa America, hawa tu ndio waliiba kura kwa kuwa ukekuwa president. Hao ndio wanakutambua wewe ni president. Lakini sisi kama wana Kenya, mwenye tulipiga kura, mwenye tulitoka asubuhi tukenda kupiga kura, wewe sio president. Wewe Samuel Ruto, wewe sio president. Sisi wenyewe nikitoka asubuhi saa 10 nikienda kupiga kura yangu, mimi najua nipigia Raila Amolo Odinga kura. Siku kupigia kura. Na mambo ya kutupima pima kili, ati maisha imekuwa ngumu, pia tutaki kujua. Tutaki kujua Samuel Ruto. Hiyo maisha imekuwa ngumu, tutaki kujua. Juu wewe mwenyewe ulikuwa unataka kubeba mzigo wewe mwenyewe na kushinda. Wewe mwenyewe ulikuwa ungewachia Raila Amolo Odinga aendeleshe hii Kenya. Wewe mwenyewe ulikuwa unataka kubeba mzigo wewe mwenyewe ufai kubeba. Na hiyo mzigo wewe mwenyewe unaweza kuchukua mzigo ya mtu, umemmuta ameweka mzigo hapo na wewe unachukua hiyo mzigo unaendelesha nayo. Mzigo mwenyewe tai wewe mwenyewe kushinda kushinda. Wewe Samuel Ruto, mimi naweza kuweka mzigo wangu aje hapa na wewe mwenyewe unaiba ukienda nayo. Na hiyo mzigo imekushinda. Toka kwa kiti Raila Amolo akae. Toka kwa kiti. Samuel Ruto toka kwa kiti Raila Amolo Odinga akae hapo. Wewe mwenyewe ukitosha kukua president. Na hiyo kichwa yako, hiyo toshi kukua president. Toka hapo mara moja. Wewe mwenyewe umefanya sasa hivi tunahangaika. Tumelia mambo ya kazi, huna hata huruma. Toka hapo kwa hiyo kitu. Step down, wagi kom kanyonga mano yeribe onge wagi kom ngamano yeriyoga. Hakuna mtu mwenye alikuchagua, toka kwa kiti. Umefanya sasa hivi tunahangaika. Tuwezi kukula kwa manyumba yetu. Sasa hivi tunaongea hapa na tunatoka njaa. Tutakubali wagi kom. Hakuna sasa hivi hakuna kitu naweza kufanya ti wewe ni president. Tunatoka hii agenda. Tunaenda hii agenda. Hii mambo ya watoto kuungua Meru, hii mambo mimi naona hii mambo ni deal. Imefika watoto wengine wameungua aje na wengine wamepatikana huko nje ya Kenya. Nje ya Uganda. Watoto inaweza kupatikana aje watoto wameungua kwa shule? Na wengine wamepatikana suji wapi? Suji huko Uganda. Hii ni deal ama ilikuwa sisi tutakaa na kiongozi mwenye hataki kuangalia Kenya. Tutakaa na mtu mwenye anaitana yeye ni kiongozi hataki kuangalia Kenya. Tutakubali hiyo maneno, tutakubali. Wewe Samuel Ruto, msituambie watoto inaweza kukuaje wameungua. Watoto wa mimi mwenyewe kama mimi mzazi, nimetoa mtoto wangu anaenda shule, mimi najua mtoto wangu yuko mahali msevu. Tena kidogo napata mtoto wangu anaungua. Jameni, hii Kenya tunaenda wapi? Hii Kenya wakati Ruto amekaa tu miaka mbili, ndio tunaenda vitu mbaya mbaya hapa hii Kenya. Na hii Kenya iko kwa vitu mbaya mbaya. Wakati tu kidogo tu Ruto amekaa kwa kiti tu miaka tu mbili tu. Sisi tunaona kama vitu vinafanyika, tutakubali. Kama kiongozi imekushinda Samuel Ruto, toka kwa kiti. Kama kiongozi imekushinda, toka kwa kiti. Sisi tutakubali vitu vinafanyikana vibaya. Na wakati Uhuru hakukua tu kuonako vitu kama hii. Sisi tutakubali maneno kama haya. Watoto inaweza kuungua aje? Na watu walikuwa hapo, walimu walikuwa hapo. Watu walikuwa sieti tuseme bati walikuwa wameungua kama walimu wajui. Hiyo maneno ni njama. Na hiyo kitu wanajua paka mwenye shule anajua hiyo maneno. Mwenye shule. Mwenye boarding hiyo anajua hiyo maneno. Mwenye boarding anajua hiyo maneno. Na wacha niambie nyinyi.
Musiweke vitu kwa hii dunia itamaliza watoto wetu. Musiweke vitu vibaya mwenye tamaliza watoto wetu. Mwenye tamaliza watoto wetu. Bati shule. Na mimi mwenye hiyo shule kama niko hii shule ninatakana itolewe. Hiyo watoto wa mwenye wamebaki hapo itolewe waende shule zingine. Hapo iko na masoni capital hiyo shule watoto watoke hapo. Hapo iko na nyinyi wazazi. Nyinyi wazazi mtoe watoto kwa hiyo shule. Nyinyi wazazi. Vitu kama hiyo mumeona tena mnataka kurudisha watoto hapo. Hata mnaweza kuwa nyinyi muna akili. Nyinyi wazazi. Nyinyi wazazi mwenye mumeona hiyo kitendo imetendeka. Umechukua mtoto wako umepeleka hapo shule. Na bado naona tena unarudisha mtoto wako hapo kufanya nini? Na hiyo ni deal. Hiyo serikali najua. Mwenye shule najua hiyo maneno. Tusidanganye hii Kenya, tusidanganyane. Musidanganyane, mudanganywe tena mrudishe watoto hapo. Na nyinyi mwenyewe mumeona tu vile hiyo shule imekuwa. Mumeona bari kitu mumeona hapo. Tena mnabeba mtoto wakae hapo. Oleni nyinyi. Oleni nyinyi wa mama, ole yenu nyinyi wa mama, ole wenu. Kama mtaki kuangalia watoto wenu, sasa penye watoto wako mnatupa mnataka kutupa tu watoto penye inatakikana istahili. Wacheni niwaambie nyinyi, mchunguzeni penye watoto wataenda na mchunguze. Hii Kenya si wakati ile tulikuwa nafikiria hii Kenya iko. Hapa hii Kenya tuko mahali pabaya. Hakuna mtu mwenye tutasema ti William Samoei Ruto. Hakuna tutasema bati yeye ni kiongozi ati anaongoza hii Kenya. Hakuna kitu alikuja kuongoza hii Kenya. Badala yeye mwenye aongoze vitu mbaya mbaya ndio tunaona hii Kenya. Vitu ambayo istahili, vitu ambayo istahili hii Kenya yetu, vitu kama hiyo tunaona. Unaona tu, yani wakati Ruto Samoei Ruto amekaa, tumeona vitu mbaya. Mara ndio hiyo gola amekufa kiolela. Mara ndio hii watoto ndio hii mara sijui watu wameuliwa. Mara sijui watu wamepatwa kwa maji. Mara sijui watu nyinyi. Nyinyi. Angalieni kiongozi mzuri mwenye tunaweza kupea kura. Angalieni kiongozi mzuri mwenye mndapea kura. Si mnarokotana tu na watu bati yeye anakuwa president. Na mjui huyu mtu ako namna gani? Ujui mtu alipata kiongozi aje? Ujui mtu alipata kiongozi kama amefanya nini? Alipata kiongozi kama ako namna gani? Na nyinyi mwenyewe mnachagua tu watu. Samoei Ruto angekuwa mtu president. Samoei Ruto baada president ni mshinda. Samoei Ruto president ni mshinda mbali sana. Si mtu mwenye angeongoza watu. Samoei Ruto si mtu mwenye anaweza kuongoza watu. Na nyinyi napigia ole wenyu. Ole wenyu sana na huyo president Samoei Ruto. Natoka hii agenda. Naenda hii agenda. MC yenyewe tuko naye hapa Ronda. Ati Kajuang. Tuko na MC mwingine hapa. Kajuang MCA. Peter Kajuang. Na ndio hii pena watu naona wanafuata matako yake ati anataka kukua MP. Naona tena watu nafuata yeye. Wewe mwenyewe kazi imemshinda Kajuang, wewe Kajuang kazi imekushinda. Wakati tumekuchagua. Kama wewe mwenyewe umetoka Nairobi, tumetembea kwa maploti tukukiombea kura. Ujui hata sisi hatutaki kuangalia sisi sura yetu. Na sisi wenyewe ndio tunakutembea kwa maploti ukiomba kura. Wewe mwenyewe kama unatongoza kura. Sasa ujui sisi, wewe mwenyewe unatongoza kura tukitembea nawe kwa ploti. Watu mwenyewe umetoka mbali Nairobi, watu wakujui. Na kupigia ole wako Kajuang, ole wako. Ole wako Kajuang, ole wako. Usahi nasikia tena unatoka kwa MCA na kuuliza aje. Na kuuliza Kajuang. Kama MCA mwenyewe imekushinda, unaweza kukua tena unatoka kwa MCA unaenda kwa MP. Jameni, MCA mwenyewe imekushinda tu kuongoza watu. Kuangalia watu wanataka wako na shida gani? Kazi gani watu wamekosa? Tena unatoka hapo unataka kusimama MP. MP ngongenga mabro mi Kajuang. Hiyo kama unasahau unalala ukiota unataka kukua MP. Ole wako. Ole wako Kajuang. Kama we mwenye unaota unalala ukiota kwa nyumba yako utakuwa MP. Hiyo MP hakuna mtu mwenye atakupea. Kama MCA mwenye ndio umeshinda sisi. Imeshinda wewe. Imekushinda saa hizi sisi tunaongea tu unalala tena unalala vizuri sana. Unaficha sisi wewe Kajuang wewe. Wewe Peter Kajuang. Huko Nairobi penye ulitoka ndio uongee na watu vizuri wakupe kura. Sisi hapa tumekuangalia na hakuna mtu mwenye tutapea kura.
Sasa tutapea mtu kura mwenye tunajua ako na sisi hapa. Na tena tunajua yeye mwenye amekaa na sisi hapa amejua shida tuko nayo. Amejua shida sisi mwenyewe kama wanaronda tunaona tunasikia. Si mtu anatoka from where atunapewa kura. Ukizapewa kura unadharau watu. Ukizapewa kura unadharau ole wako kajua. Kama kura wetu kura yetu ni ya kuoa usiku na mchana. Kama kura yetu ni ya kuoa wanawake pole yako. Kama kura yetu ni ya kuoa wanawake pole yako kajua. Pita kajua ole wako. Naenda kwa Susan, unaenda kwa Susan Kika. Huyu mama ambaye tumempea kura. Huyu mama ambaye tumempea kura pia ametusahau. Susan wewe Susan Kika. Wewe ambaye wakati ulikuwa unaomba kura. Tuliomba kura ukatua, kwanza ulituadia sisi kama wamama, ulituambia nini? Ulisema sisi wamama tusikane kama sako ya chama. Sisi wenyewe utatupea loan. Sasa hivi umetusahau. Sisi kama kura yetu ndio mumejenga nayo ngambo ndio mnapita, mnaenda ngambo na napigia ole wenu. Kama uko ngambo Amerika mlipewa kura. Ole wako Susan Kika. Kama ngambo ndio umepea kura uende ujenge huko, watu wa Amerika watakupea kura. Watu wa Amerika watakupea kura. Ole wako Susan Kika, ole wako we mama. Nilikuwa nafikiria wewe ni mama ambaye utatusikia kilio yetu, ambaye utaona sisi wa mama single mother. Ole wako Susan Kika. Wewe ni mama mwenye nakupigia pole. Mimi kama mimi ni governor. Kama mimi ni governor nilipewa kura nisaidie raia. Ningekuwa nadumikia raia, ningekuwa nafanyia raia vile nataka. Na kura yetu si kama wewe mwenyewe ndio unaoa mwanaume. Badala mwanaume kuoe Susan Kika na kupigia ole wako. Badala mwanaume mwenyewe kuoe na wewe mwenyewe ndio unaenda kuoa mwanaume. Ole wako na kura yetu. Kama ulienda kuolewa kuoa mwanaume, ole wako na kura yetu. Asanteni.